señor que marchó la tele. Yes, we saw fire. We saw fire. Then running there, there was padlock at the door. Oh my God. Then I had to send the announcement to call for her to run. And by the time she came back, we had tried and failed. The kids were already burned. Usiwichi ulima angeyo. Ngamba simanyine. Ndutuka kutuka yo kusange nyumba ya yidi. Kusange wana wana wa yidi. Mchala yeye njini okujio tuga amanti nyumba ya ange yidi. Netu mugovira tugeze kumugovira tuge tulave. Tuge ndo tuka wanonge nyumba chisenge chimazo kugwamu. Katutuwa sana chumba chisenge chimazo kugwamu. Neolu jiruwa delu sive. Katutuwa inache tutaso kujako netugeza ageza ako kuhira hira mazi tuzikizo mulironga ila boga lava mazi wetu ade tuseme ikironga tukola. Kino beriti yana, berumu beriti yana donga. Atinga dalo kama yana, adi ikuwa rakiti yana. Diye mada adi yuki nendo utima, unina kwa donga. Aya uwe ni bere, uwe na anume nina, uwe chibuto pingi kaburu nina. Embo chuburo kwa pingi. Anda beru, diyo atu kenye ndakana anaka. Kada adu, maka ento chamane njiri yini kia. Don't tell my heart.